Lakini nataka niwaulize watu wa Kiambu. Baada ya hayati Jomo Kenyatta, Mwenyezi Mungu kumchukua mbele ya haki, Moi alipoingia, mulingoja miaka mingapi mupate serikali nyingine? Miaka mingapi? 24 years, eh? Munajua kwamba vile Ruto amepanga, lao wakiingia hii serikali, nyinyi watu wa mlima mtangoja miaka 50, munajua hivyo? Munajua hivyo? Na nitawaambia mimi ni kwa nini? Kwa sababu Ruto amejipanga. Jambo la kwanza aliyofanya alichukua muhalifu kama naibu wake. Ndio maana akiingia katika serikali na hawezi ingia, mpango yake ilikuwa ni Gachagua afungwe, alafu wachague mtu mwingine ambaye anayetaka na hatoki hapa mlimani. Na alikuwa amepanga kubadilisha katiba akae hapo, akae. Ni mungekubali hiyo.